na tunauliza ya kwamba atolewe without any conditions. Asipatiwe bond yoyote, atolewe on free bond. Yeye ni mtu ambaye anafanya tu vitu zake, anaombea watu, anaombea papa wa Roma akuwe president. Yesu wa Tongaren aachiliwe. Aachiliwe, hana hatia. Na yule judge, magistrate ambaye anasimamia kesi, awe mfano ya Pontius Pilato. Aachilie Yesu wa Tongaren. Yesu hana kosa hata kidogo. Na yeye asinyanyazwe. Mimi nakaa na yeye, ninaishi na yeye. Ni mtu maskini kabisa. Ukimwekelea ya kwamba yeye anafanya money laundering, huyo Yesu hata shilingi 1000 peke yake hana. Tunaenda kuweka mikakati hasa upande wa nominations ambayo mheshimiwa party leader amekuzia. Tunaenda kuwa na nominations ambazo ziko transparent and accountable ili rudishe confidence kwa chama. Na pia watu ambao wali contest na wakapoteza, tunaenda kuwapa nafasi ya kuplay both in the party and at the national level and at the county level. So confidence itaanza kurudi vile sisi wenyewe tunarani hii chama. Kama chama pia tumekusanyika hapa, tuanze mambo yetu, mambo ya registration, grassroots mobilization for party membership drive. Na hiyo tumeongea vizuri, tumegawana responsibilities. Kuanzia siku ya leo tunaanza kuregister members kwa njia ambayo ni kubwa kuliko vile tulikuwa tuna register members. Sisi kama wabunge tumejipanga tayari. Kule Nairobi tunachanga, kila mbunge anakatwa 50,000 towards the chama, and that's commitment enough. Na leo hii vile tumekutana na ma MCA wetu, pia tumewapatia hiyo mtisia ili hao pia wakuwe na check off system wao wakichanga kusaidia chama. Serikali itafute njia mbadala ya kutafuta pesa ili kukimu mahitaji ya bajeti na miradi ya serikali. Wananchi, wafanyikazi wa umma, walimu, madaktari na wananchi wa kawaida